Na mtazamaji, tunasalia tu kwenye taarifa hiyo ya kitendawili cha mgombea mwenza wa kiti cha urais. Ikiwa imesalia kama wiki moja hivi wagombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao kuwasilisha majina ya wagombea wenza kwenye tume huru ya mipaka na uchaguzi IEBC mnamo tarehe 16 mwezi huu, Wakenya wamejitokeza kupatiana maoni yao kuhusu swala la mgombea mwenza anayefaa kwa upande wa miungano ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya. Upande wa Azimio walikuwa watu 43 na kura moja ikaweza kuwa sio mzuri, basi na kulikuwa na wagombea wenza watano. Nikianza mwenye kochini, basi tunampata Wabogo Gojiri ako na kura mbili, tuko na Peter Munya ako na kura mbili, Peter Kenneth ako na kura 8, Karonzo Mzioka ako na kura 9, basi na mshindi tunampata ni Mother Wangari Karua anapata kura 22. Kwenye upande wa Kenya Kwanza ambapo tunapata walikuwa wametokea watu 47, mahali ambapo tunapata kura mbili hazikuwa zihesabika, hazikuwa mzuri, na walikuwa na wagombea wenza 6. Mahali ambapo tunapata Didi Nyoro aliweza kupata kura moja, William Kabogo kura moja, Kidhure Kidiki alipata mnama, naomba msamaha, Msalia Mudavadi alipata kura 5, Kidhure Kidiki akapata kura 6, Justin Muturi akapata kura 14, na basi tunapata Mchidi ambaye ni Rigathi Gachagua ambaye alipata kura 18, ambaye anajulikana anaitwa baba yao, na ndio tumeweza kupata deputy wake, na wamama ambao wako hapa waweze kushangilia kwa sababu deputy wa baba tumeweza kupata Martha Karua, na amepata kura 42, 42, na alikuwa amefuatwa ni huyu jamaa anaitwa Karonzo. Sasa sijui kura zimetokea wapi, juu bado tujamjua vile alivyo. Tumepata kura zake, amepata kura 30, akifuatwa ni Peter Kenneth amepata kura 2, na Munya amepata kura 2. Kwa hivyo ninaotangaza upande wa Kenya Kwanza, sio Kenya kuisha, ni Kenya Kwanza, na wameweza kupata deputy wao ni ambaye ameongoza hapo ni Kidiki, ambaye amechaguliwa na wananchi. Wapi Kidiki? Na amefuatwa kwa karibu na mtu ambaye anajulikana sana, ambaye alikuwa akipewa upeo kwamba angepata ni Rigathi Gachagua, na amepata kura 4. Mtazamaji, nitoe tu tahadhari kuwa hizo hapo si chaguzi rasmi za miungano hiyo, bali